Ukwani ukusoma, hilo chatu menye buda wako uvutate. Wendo madenge, wendo madenge. Wendo madenge. Wendo napiga form 1 suku na ama form 4. Wendo tumichwa hii shule, sindi ya bro. Ya umembo kuna given juku, abando hakuna mtu amepeia baru. Ushiuli za ikla senyo. Ulika, ukona tai. Mimi budangu ni lawyer. Ulikuja hii shule back door. Mimi budangu ni lawyer. Najua, ulikuja hii shule back door. I know my rights. Umejoin shule juzi mbaku ukona rights. Yeah. Kiburi. Huh? I know my rights. Kiburi. Kwanza umekalia kiti ya sina uwezo ya form 4. Form 4. I know my rights. Last time ulikuwa na grade gani? Simu nishike hii class. B+. Ubo ya ni jui. Ulikuwa na B+. Plus. Na kiburi kwa hapa kifua ndio hii. Ndio kifua. Lakini si hata ulikuwa na sima hiyo. Usiniambie hivyo by the way. Usiniambie hivyo sima ina ni yangu sawa? Sikule toko na madha yako umesikia? Yeah, na mimi silipiongi na basa. Upate adabu. Kisona lipiwa fi na basari. Kiso lingia back door. Back door, basari. Nisikia tena ya conference kutajua mimi nani. Usinembe wena unakojua. Matazia kwa ziko inje. Rights na unakojua kitanda bro. Unafikiri na kumwaga mate usiku utakuwa engineer. I want to be an engineer. Respect yourself. Naonyo ikitu. Mwendo wa mitu nisikia. Ejo kuna gangsta me represent form for that.